shilingi milioni 6 zinaingia pale kwa gari. Msikilizaji, tulikuwa tunashangaa zitakujaje, kwa manake nakumbuka wakati mmoja mara si moja mara si mbili milioni 1 ile ilikuwa inashuka na ndege. Naam. Leo pesa zinashuka na ulinzi chini ya ulinzi mkali kabisa. Mm. Pesa zinashuka chini ya ulinzi mkali. Mwanawali analindwa. Mwanawali analindwa, bikira analindwa bila shaka, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sadakta. Kwa hivyo security wako tayari kabisa, msikilizaji. Gari ya maafisa polisi wameka ulinzi, ule bwana ameshika bunduki ama mtutu wa bunduki ule. Ina maana kwamba yuko tayari kabisa, fanya fujo uone, ujue kitambi si uja uzito. Haya, wameweka ulinzi wale maafisa polisi, angalia vile wako standby kabisa, sanduku lile. Mm-hmm. Makothi bila shaka, Makothi msaidizi wa SG. Naam. Makothi yule bila shaka akiwa naye Adosh wako pale, Adolo Miliza. Uh-huh. Ambaye ndio mwenye CEO wa Sketchline. Uh-huh. Ambao pia ni wadhamini wa kombe hili ya Cleo Malala Super Cup. Uh-huh. Wanaleta pesa zile, polisi wako standby kabisa, msikilizaji. Hapo ukifanya unawekwa chini bila shaka. Amewekwa ulinzi, Makothi ulinzi wa kupigwa mfano kama warais hivi, waziri hivi. Makothi anatembea pole taratibu sana pale pamoja na wale maafisa wa polisi pamoja na ulinzi ule. Siku moja nilindwe hivi magi. Utalindwa tu. Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2052. Inshallah. Inawezekana. Nimeanza mpira, wanaleta kule toa. Goal kick bila shaka. Milioni 6 zimeingia, msikilizaji, katika uwanja huu chini ya ulinzi mkali. Nimeona kidogo huyu Ebert Kisigwa ambaye mara nyingi upiga pale kwenye mida, amekuja mbele labda kujaribu kusukuma tu hawa vijana walirembe Arsenal katika utafutaji wa hili goli la pili. Manake mara nyingi yeye uchezea pale katikati, lakini saizi yuko pale mbele sana, labda kidogo anataka kutu kuongeza nguvu pale mbele. Manake kama captain wa team, una ile kunele leadership skills ambazo ana offer hawa vijana walirembe Arsenal kwenye mchezo. Bila shaka wanaitwa madaktari kuweza kuangalia wale wachezaji, manake walionana ana kwa ana. Wabukusu wanasema mundu humundu, kwa hivyo wote wako chini, msikilizaji, mtazamaji. Itakuwa ni ikabu, bila shaka sio ikabu, lakini wanafanyiwa ganga za mganga. Angalia hivyo aliruka. Mm-hmm. Aliruka sana ule jezi nambari 2 Shabani Maka kawekewa uzito, yuko chini bado pia mchezaji Koloti, bila shaka. Kwa hivyo itakuwa ni referee atujua chamu wa mwaje. Maneke wako chini, wako pale wale wachezaji wanazungumza, mchezaji mwenza yuko chini pale wanakunywa angalau kopo la maji. Anatulia sana Ashadu.